Uganda lifestyle kwa mkutu kocha wangalira. Waso emano kumanga kutusa ako biweta go kumanja. Mikuwa njia mlimutia. Emotoka jagyiddemu yeyo, Lexus, enko, bajita mpenkoni. Lexus mpenkoni, Land Cruiser, yenjeru enene. Emotoka yeyo nizijukida, emotoka jibali wabanji ako msolo juzi, tetumanyo ba ya kusasula. Wawele chine unchizante emotoka, tewaine number plate. Okuvali ya gule emotoka yeyo, ya jigula wabukado obusuka mbibili, vili nga sinana, ya jigula. Ngeliko msoro kwa bukade chikumu habidi. Ilani mamuwenja uvinya yu ala ingabagana jisika ante moto kati ya sasura msoro. Asene moto kwe rolei yemurese. Mumbela njime tuwajila bile miezi ngei bide mabiga. Kwe satu. Miezi ngei bide mabiga. Ngalajiba anjo msoro. Ezete nana number plate. Njikute urunzi nyo. Kamujile moto kaya amanyi nene. Ne mea wa ferwati ni toswa na kusasura msoro. Chichi. Kari katulai moto keyo. Katibu wema nyeti yori mchisawe haba boda mtu yambe kwa papuladi wame muveyo kutandiko mpira habari mchisawe muveyo loza timu yanja kwa mchina ba yete geseda kulinda timu ya baibu majiba na baibu nse mpani batitizi kuhindo pala nati wanateka nchi kutiku vidando ndala uvinya nse ni kusaidi ya javarero sili kusaidi ya baibu kampu mle mkali nkomeo